Mimi karibu uweze kupata habari za sasa. William Samoei Ruto, safari ambayo ameanza kuichukua na kuitekeleza imeweza kuwashtua watu wengi zaidi ya sana. Na mtazamaji, kabla uweze kupokea na kupata habari hizi kwa kina, na kuomba uweze kuungana na channel hii kwa kuweza kusubscribe na turn on alama ya kengele. Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Arap Ruto leo akizungumza alipokuwa pale katika nchi ya United States of America, ameweza kusema kwamba na kuwa eti kutaweza kuwa na polisi wakiweza kutumwa kuelekea nchi ya Haiti. Hii ni baada ya kuweza kupokea upingamizi mkubwa toka kwa Kenya. Wakenya hao, mtazamaji, wanaendelea kusema kwamba na kuwa eti huenda William Ruto akitaka kuwatuma watu hao pale katika nchi ya Haiti, ahakikishe kuwa wana military equipment ambazo ni za kisasa, kwa sababu bwana babe akiwaeleza kuwapa kuwa he is waiting for those soldiers. Subscribe utaweza kupata habari zingine.